Nataka nichukue nafasi hii ya kipekee. Kwanza, kabla sijakaribisha wageni, abantu baminto mbiyamole naende mwene nomo woko mnanto buwata barai baitoga moko nganchira nimaete nimbuwata abajumbe abangega na ntaongea Kiswahili kwa sababu kila mtu anaelewa Kiswahili, si ndio? Mtanikubalia niko na wabunge wengi, lakini wabunge, maseneta, magavana na vile vile tuko na mheshimiwa makamu wa rais aliyekuwa mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mama aliyekuwa deputy president wetu katika chama cha Azimio, ambaye ni deputy president na rais wetu baba. Posa aweze tena kumaliza kikao hiki, mtakubali baba tuongeleshe wa kwanza. Baada ya kuongea, mnataka kwenda wapi? Kutoka hapa mtafika? Haya, tutaona. Ndiposa mimi nitaongea baadaye masuala muhimu. Ambayo sisi kama serikali ya ugatusi wa Kisii tumefanya. Eti wakuwe na heshima kidogo, na sisi tutawaheshimu. Lakini kabla sijaongea, nikubalie tu and mtasimama na yeye. Wacha nione kule juu, mtasimama na Matiangi? Hey, angalia kule, angalia. Mheshimiwa Daktari Matiangi alikuwa kwe pamoja na sisi. Tunamngojea, kama atafika wakati tutamaliza, ataungana pamoja na sisi. Ni sawa sawa? Hey, na tunataka tumwambie kwamba sasa yeye Yujin Wamalwa, waziri wa zamani, simama tafadhali kidogo. Huyu alikuwa ni waziri wa majeshi, defense, na Matiangi alikuwa ni waziri wa interior. Kwa hivyo hawa ni watu wanafaa kupewa heshima, kwa sababu walifanya kazi, wakalinda nchi yetu, na tutahakikisha kwamba tumesimama na wao. Asante waziri. Nikubalie nichukue nafasi ya kipekee nimkaribishe mheshimiwa Prime Minister, rais wetu baba Raila Amolo Odinga, atakusalimia. Tu me toques à la corde, tu me toques à la corde, tu me toques à la corde.